Najua. Aya, una stream angale. Mimi YouTuber. YouTube. No, najua, hata nikuwa kwa ndege. Sije kuambia, naenda Australia. Sasa bila naenda Australia. Naenda Australia kwa nao. Mtoto wa auntie yako Angelina. Ako Australia ana graduate. Sasa John, nikasema acha nipitie hapa. Transit, nimesema acha nipitie shortcut hapa USA ngoja kwanza. Nini watu wa USA mnakunywa si vitu? Ndam. Sasa ngoja kwambia. Niko transit naenda Australia. Nasema acha nipitie hapa kwanza hapa USA. Nikuchape msomo kitoko. John, imagine John, mtoto wa tatangu. Mtoto wa tatangu. Nikafanya harambee, ha? Fanya harambee ukuche USA kusoma daktari. Sijaona hata chemistry hapa kwako. Sijaona chemistry, naona tu TV, naona vitu vitu za TV, vitu za speech. Hizi ndio pesa tuliko tukuona kwa. Pesa tuko na kuchangia. Sio kichapo. Na acha kusema hivyo, acha nikwambie ukweli. Wewe unalipa hii fare ya kwenda Australia. Kijana wewe ndio unalipa hii fare ya kwenda Australia. Nilipitia tu hapa nilipa ticket ya kukucha hapa. Wakaniambia nikulipie tena ni kesho sisi sasa dhaisi. Ungeenda straight out Australia huko. Mama, ha? Unasema ningeenda tiger, si ndio? Siku zile nilikuwa nakula ukali kwangu, nilikuwa nipandwa ndio kunywa maji, si ndio? No, John, tuongee na mimi. Hataki kuongea, si ndio? Hataki kuongea. Sasa, I think safari yangu itakuwa mzuri tukifika airport. Safari yangu itakuwa mzuri sana, John. Yes, kumbishi. Hii naenda kulipa vitu zote. Mimi sisi kwa hapa ndio wale. Mama yako aliwaacha. Kinyasa unakumbuka kinyasa kwa hiyo miraruka? Kichana. Wewe chukua. Nenda kwambia, ninarudi hapa. Hizi vitu sote tunajifanya hapa. Hizi tunaenda kuuza. Aha. Tunaenda kuuza. Na wacha ni kuambia. Laana ambayo nitakuacha nayo. Hata tractor 50 ya sitaweza kutoka hiyo laana ndio. Ha? Kichana siku hizi tumekuwa tuna kitu cha kumtu sana. Cheti tutaongee maneno. Tuongee vitu gani? Tuongee vitu gani? Tunaongea kwa vitu gani? Rolling and action. Get to the airport.